Ujeri rengele zatu Deshtu wa mayatu wa gorambi Alera rako pashia Matarajio mema dewali Nta umara habari wa voshia mwana Soma uregeye Gale avalu wenda udeleza vira unyuma ule Takana tamamba Maure yatu itomenya Orde modeli takana tamamba Mafano tonangalia Kila suku ajali Kila suku wazangina Kila suku ajali Tatene titipia madomana Pechi pechi Waslavye Wasfanya horide wamna wasali angale mesha